ya wapinzani wake ya kuokoa uchumi wa Kenya. Haya yanajiri baada ya naibu rais William Ruto na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi kujumuisha mipango yao ya kuokoa uchumi bottoms up na pesa mfukoni. Raila alizungumzia akiwapokea wanasiasa walioigura chama cha ANC. Karibu sana senator wako kwa chama cha ODM. Akipokea waasi walioigura vyama mbalimbali ikiwemo chama cha ANC, kiongozi wa ODM alikashifu mipango ya wapinzani wake ya kuimarisha uchumi. So sisi kama chama tuko na sera. Sera sio kusema ati bottom up. Kusema wao mimi nataka kumaliza deni. Deni kitu kidogo sana. Nani hana deni? Kila mtu ana deni. Ukienda hata uchumi ile kubwa kama ya Amerika wana deni. Kwa hivyo hiyo si shida kubwa. Sisi tukiingia kwa serikali mambo ya deni tunamaliza mara moja. Tunakopa zingine. Odinga alielezea kwa masuala tata kama ya uchumi yanahitaji mipango maalum kama jinsi alivyounda katika serikali ya pamoja na aliyekuwa rais Mwai Kibaki. Tuliketi chini na Kibaki tukasema tutoe Kenya hali hii tupeleke kule. Tukabuni sera inaitwa Ruaza 2030 Vision 2030 ambayo tulikuwa tunajua tunatoka hapa, tuko hapa, tunaelekea pande hii nyingine. Baada ya mshiriki wake Musalia Mudavadi kudinda kufanya kazi na yeye tena katika uchaguzi wa mwaka huu, Odinga alidai kwa Mudavadi alielekea anakofaa. Unahitaji wengine wamesema nini kwangu, wacha na mimi nini? Nani amekufunga wewe? Kama ndio kwenda kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Mkorona na wale wengine ambao wenzenu wenyewe pamoja. Watasema ati wazungu.